Wenyeji wa Ituti wanalilia haki wakidai kunyanyaswa na mwanakandarasi anayejenga ghorofa kwa shule ya upili ya Ituti ukiwa mradi wa CDF. Wanadai marupurupu na vyombo vyao vya kufanyia kazi. Tangu yanze mimi nilianza na foundation. Foundation kila mtu alikuwa anakuja na spade zake. Wengine walikuwa hawana spade. Akaona mimi nilikuwa na spade tatu. Nikakuja nazo kwa sababu wengine walikuwa hawana. Akasema ni sikae hapa mimi fine nifanyie kazi. Hata zikapaki hapa. Hata mimi kuenda kurudi na, kwa sababu nilikuwa nafanya kila siku. Hata kama hawako. Hata mimi kukuja kutai pesa yangu ya 2 weeks mpaka wa leo sijapata. Foundation. Hiyo ni foundation, si hapa foundation. Wiki mbili na space yangu tatu. Mpaka wa leo sijapata. Ghorofa inapo ilivyokuwa inaanza, mimi nilikuwa wa kwanza kuingia pale na tools. Na sasa ilifika wakati ambapo tools zangu zilipaki mahali pale, jembe na hiyo spade. Na vile tulikuja kuitisha vitu zetu, vile kazi ilikuwa imesimama, wakatuambia, soja alituambia yeye hawezi kuruhusu kutoa vitu mpaka wakati ambapo wenye kazi watakuja ndio watupatie vitu zetu. Tulikuja tukaitisha vitu. Huyo soja mmoja ndiye aliniambia, ukianza kuulizia mambo na tulizi zako utafukuzwa kazi. Usiulizie wewe chenye umekuja, fanya kazi yenye umekuja. Nilikuwa nimefanya wiki tatu hapa. Sasa chenye ninakushangaza, pesa za wiki tatu sikupata za foundation kufika wakati wa sasa. Nimeshamaliza mwaka, ukikuja kuuliza kazi wanakuambia hakuna kazi hapa, wewe ushaifanya hapa, nenda. Isitoshe wamekuwa kilipwa shilingi 300 kinyume na 500 walizoahidiwa wakilazimishwa kula chakula kwenye mjengo huo. Tulikuja hapa kazi, tukafanya kazi, tukaambiwa mshahara ni shilingi 500. Tulipofika wakati wa mshahara tulikatwa shilingi 100 bila kuambiwa. Tulipouliza hizo pesa tukaambiwa hizo pesa contractor amekata juu ya chakula. Paulo ndiye anapiga hiyo chakula. Na ile chakula hata ukiangalia si ile chakula ya kuletea watu. Si ya mjengo. Tulipofuatilia hizo pesa tukatupwa nje, tukafutwa kazi. Unapokuja kuuliza kazi unaambiwa hakuna kazi, wewe unasumbua, utaki kungojea pesa. Na hiyo ni haki yako nauliza. Wanapigia watu miogo za yellow kuletea watu kwa shule. Ati miogo tatu unanunua shilingi 30. Nauliza swali. Kutoka kwa shilingi 500 umefika kwa shilingi 300. Hizo shilingi 300 unakatwa, unakunywa chai mahali pale, unakula lunch mahali pale. Unarudi kwa nyumba lini na nini? Tumejuzwa kuwa mbao zinazotumika kwa majengo huo ni duni, wenyeji wakilipwa duni kwa miti yao. Watu ambao wanafanya hapa kazi ya ujenzi ni mafundi kutoka sehemu mbalimbali, hii kitu haitusaidii. Hata ukiangalia roofing, hii roofing haikuwa inafaa kuwe blue gum. Tulikuwa tumeahidiwa na mheshimiwa kwamba itafanywa roofing na Cypress. Hawa na inji unavyowaona hivi, hatuwezi leta hapa hata mti tu ile pole. Unaambiwa kwamba ndio uone Abubakar. Abubakar ukienda kwake anakuambia hawezi nunua kitu kwa mtu kama mimi ama kwa mtu wa kawaida. Unavyoona hawa watu, mheshimiwa alipokuja alisema kwamba watakuwa wanalipwa shilingi 500. Sasa hivi wanaletewa chai na muhogo na wanakatwa pesa. Wanaambiwa utapewa shilingi 300. Sasa tunashindwa hiyo inatoka kwa contractor ama mheshimiwa kweli ndiye alideduct hiyo pesa. Mimi nilikuja kuomba hapa kazi nikafukuzwa. Sikupewa kazi. Na hata juzi nimetafuta tu mtu wa nje ili nimuuzie miti, nilikuwa na shida. Sababu wakati nilikuja kuuliza Abubakar mwenyewe akasema hawezi nunua miti kwangu. Nikatafuta mtu wa kununua miti ili naye akuja auzie Abubakar. Huyo mtu alipokuja akaniambia Abubakar anasema ananua miti kwake na shilingi 100. So kwangu alikuwa ananua miti na shilingi 50. Mimi nimekuja hapa kuulizia hii mikulo. Hii ya kutengeneza, hii ya kupiga korofa hii. Sijaambiwa nini. Jana ndiye ananiambia blaster, ndiye ananiambia ukuje yako nitakulipa hii. Na hii wengine usiingilie mambo ya kumlipa. So hii kitu inaniuma, na niko na watoto hapa second, watoto wawili. Nitasomejaje? Ningeleta hiyo pesa, ningeleta hiyo miti hapa, hata ningelipa kitu hapa. Alikuwa ananiambia anilipe 200. Na wengine hata akininua 150 nisiingilie. So nashangaa inaenda aje, mimi ni nani na wengine ni nani? Wamemtaka mbunge wa eneo hilo kuingilia kati ili wapate haki yao. Wakati mtu anadai haki yake,
mheshimiwa akona haki ya kufutwa kazi ama hiyo ni haki yake? Lakini imefika wakati huyu jamaa chai ndiye anapika, mtu hawezi leta hapa chakula, kununua kitu yeye ndiye ananunua. Vijana wakikuja hapa wafanye kazi anawafukuza, ni kama unakuja complain pesa yako anakukata. Sasa sijui tunaenda wapi. Sisi tunaomba mheshimiwa aingilie hii maneno. Nikikuja kutafuta kazi hapo wananiambia kuja Jumatano. Nikija Jumatano, jaribu Jumatatu. Nikija Jumatatu, hakuna kazi. Sasa mimi nakuja kushangaa hii kazi wakati hii ghorofa ilianzishwa hapa. Sisi ndio tulianzisha foundation. Inapatikanaje kupatikana ya kwamba nikija kuuliza kazi naambiwa hakuna kazi? Na watu wengine wanafanya kazi. Tena watu wa kufanya kazi hapa sio wa hapa, wanatoka sehemu mbalimbali. Sijui ni kwa nini. Hadi tukienda hewani, juhudi za kupata ufafanuzi kutoka kwa mwanakandarasi huyo zimeambulia patupu. Nikiripotia Kurunzi kutoka Ituti, eneo bunge la Butere, kaunti ya Kakamega, mimi ni Brenda Korira.